Wesi mtu mzima. Lakini kuna timu hapo ina wachezaji karibia 17 wa kigeni. Haiwezekani. Kiamungu. Wamwafungia tu Kigamboni. Nisi mtembei. Kumbe umewahesabu. Karibia 17 wa kigeni. Wapo. Wapo tu kaka. Makio ni zaidi ya kanuni sasa. Mazoezino wapigwi picha. Yaani itokee bahati mbaya sana. Yaani naye mwenyewe tu aamue kujiongeza. Yaani wenzake wamepanga msari na akae kwa nyuma hivi. Utaona. Inawezekana labda tu amekuja kufanya mazoezi au kutembea tu. Watu wamekuja kutembea ukuta. Wapo wengi. Ndio kuna moja niliona ile trend juzi hapa. Inawezekana amekuja kufanya mazoezi kujifanya kuwa fit. Kwa sababu gani? Keep fit yani na transfer yake. Kwani ulishatangaziwa ameondoka? Hilo ndio swali. Shambio mndoko wengi mno. Kwa hivyo wanaacha tu. Acha tuzungumzie Simba. Hatujamtaja Kambole naye yupo. Nakwambia tuzungumzie Simba. Simba sasa. Huyu ananichanganya sasa. Mimi kwa mimi nimekuambia kuhusu wachezaji wao wako 13. Nani anataka kuwapungua au nani anakuwa? Sisi tumekubaliana tuzungumzie Simba. Simba sasa. Sasa kwanza kutaja majina tena ya nini huko? Na mimi unajua nawashwa. Kwa juzi nilikuwa naona